بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد بعد كمشكور من يزمك سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة نامان متميت محمد صلى الله عليه وآله وسلم هني نفرصة كبوة سانا sisi kuja kukutana na nyinyi, sio nyinyi kukutana na sisi, sisi kukutana na nyinyi kwetu ni good opportunity, na haswa yafurahisha zaidi nikiona wengi walohudhuria ni wenzangu katika umri, yani wazazi wangu wanaoniza mimi ni kidogo kuliko wale walokuwa kwenye age yangu mimi, yanipa changamsha, yanipa energy kubwa sana. Mwenyezi Mungu awabarikie. Kwa nini nipe energy? Siku zote katika dini usiangalie percentage ya wazee. Mzee hana budi, lazima ipende dini. Ana nini tena? Starehe gani aiweza tena? Sasa nikujiandaa tu. Lakini kijana, na ndio kaona hakuna hadithi imempongeza mzee kushika dini, hakuna, bali hadithi iliyoko imemtukana mzee kutoshika dini. Sheikhun zani, katika wale Mwenyezi Mungu atakao kupigana nao vita, mmoja ni sheikhun zani, mtu mzima na bado apenda kuzini. Lakini hadithi ya kumpongeza mzee kama mzee kwa ajili ya kushika ibada huipati hadithi hiyo. Hadithi iliyoko ni ya mtoto, shabun nashaa fi taatillah, barobaro, young man, akainukia athamini dini, apenda dini. Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awathibitishe katika hali kama hiyo. Tumuombeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa huu wakati mzuri, wakati muhimu. Hawa walokuwa ni sababu, helping hand, sijui ndio nimelitaja sawa. Mwenyezi Mungu awajalie, awatakabalie wanaoyafanya. Moja ni hili la kutuleta sisi kukutana na ndugu zetu wa Thika. Ndio first time yangu mimi kuja Thika kama Izuddin kukutana na ndugu zangu. Mwenyezi Mungu atawabarikia wao na zile activities wanazosimamia. Kadhalika na sisi tulohudhuria, Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu, atupe matlaba yetu, atujalie ni wenye kuipenda hii dini, ni wenye kuishika hii dini, ni wenye kuithamini hii dini. Wagonjwa Mwenyezi Mungu atawapa afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao. Wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao. Waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Walokuwa kwenye masomo Mwenyezi Mungu awafaulishe katika masomo yao. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Walokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awape sahali. Kadhalika na sisi ikifika wakati wetu, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma na mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za Mola wetu, tuna radhi za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, amin. Ndugu zangu, mada nilochagua, hata kama alikuwa sikuichagua, ingenilazimu niichague kwa huu mtazamo ninaouona, ni mada ambayo kwamba umuhimu wake haswa kwetu sisi vijana ni 100% umuhimu wake, nayo ni athabat ala shadaid. Vipi tutaweza kuwa na thabat, kutobabaika wakati tunapopata mitihani? Wakati unapompata mtihani, vipi ule mtihani hautokupa ukibabaiko wewe, kutotoka kwenye mpaka, kwenye mipaka ya dini? Clips tunazoziona ni vijana wenzetu,
Huyu ameenda kanisani kuombewa. Huyu ameenda kwa mganga kuombewa. Huyu ameona kwa sijui kwa mizimu. Huyu amepelekewa hivi na hivi. Kwa nini tufike kwenye stage kama hii? Je, hatuna wa kumuomba mpaka tuende kwa waganga? Dini yetu haikutufundisha maombi mpaka tuende kwa watu wengine? Na hapa nataka ifahamike, sisi si maana hatufai kuamiliana na wasokuwa Waislamu, la, twafaa sana. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mungu hajatukataza sisi kuamiliana na wasokuwa Waislamu, hajatukataza kuwa karibu na wasokuwa Waislamu, lakini maombi, hata alokuwa Muislamu atakuombea vipi? Atakuombea kwa njia gani? Hapa ndipo tunapo tofautiana. Na ndio utakuta hata sisi Waislamu kwa Waislamu utasikia mwingine akisema wale wana dua zao ni shirki. Hai ikiwa Muislamu kwa Muislamu wanaambikizana hivyo, je, aso kwa Muislamu? Sasa hapa kwenda kwa aso kwa Muislamu akuombee, atakuombea vipi? Na nataka ifahamike, si maana kila dua iso kwa Muislamu haifai, la. Mathalan, umemwona aso kwa Muislamu ukamsaidia, akakwambia Mungu akubariki, mwambie sitaki? Tuko hapa. Jamani, ni munifahamu vizuri. Na leo nina kipindi nitawafungulia masala mada huru. Uuliza utakacho, naweza nitakujibu, siwezi nitakwambia samahani. Haimaanishi kuwa dua isokuwa ya Muislamu si dua, lakini inamaanisha anaomba vipi. Tumefahamiana hapa? Wewe umemwona mtu mzima si Muislamu, amebeba mzigo, umemlemea, mzee lete nikusaidie. Umemsaidia, umemfikishia pale pa kumfikishia, akakwambia mwanangu asante na wewe Mungu atakubariki. Mwambie sitaki mama. Mwambie amin. Kwa sababu haja kuombea vibaya, hajaomba kwa jambo baya. Lakini unapoenda sehemu inapoabudiwa, hawana budi wakiomba watapitia kusema kwa jina la Baba, sijui na nani tena, Mwana, Roho Mtakatifu. Na hapa ndipo tunatofautiana. Lakini lao atakuombea na kuombea kwa Mungu na kwa mitume, hakuna matatizo. Yaani na kuombea kwa Mungu au na kuombea kupitia kwa mitume wa Mungu, Mungu akusahilishie. Na kuombea kwa Mungu kupitia mitume wa Mungu, siwaombi mitume, naomba kupitia kwa mitume. Kuomba kwa nani? Kwa Mungu. Wao wanapomuomba Baba na Mwana, wanamuomba Mwana kama namna wanavyomuomba nani? Yaani wanafanya au anavyoombwa Mungu na anavyoombwa Mwana ni nini? Sawa sawa. Sijui mmenifahamu hapa? Kuna tofauti. Mimi nikikuomba wewe kaniombee kwa fulani. Tuko hapa? Mimi nimekuomba wewe, mathalan nikakwambia bwana, naomba niombee kwa babako. Mwenye kuombwa nani? Sijui mko hapa? Naomba niombee na mimi kazi kwa babako. Mwenye kuombwa nani? Ha? Baba. Lakini umeomba kupitia kwa nani? Mtoto. Lakini mimi sikumuomba mtoto. Mimi nimemuomba mtoto aniombee kwa nani? Sijui munanifahamu hichi Kiswahili? Bwana, please tell your dad I need opportunity of the job. Mwambie babako nataka nafasi ya kazi. Aliombwa nani hapa? Ni baba. Lakini umeomba kupitia kwa nani? Mtoto. Mimi sijamuomba mtoto. Kabisa. Wala sijasema mtoto na baba ni sawa sawa. Ha, mtoto nimemfanya ni nani? Mtoto. Na nani? Baba nimemfanya ni nani? Ni baba. Sasa wao hawawezi. Lazima wakiomba washirikishe kama namna anavyoweza kutoa baba ndivyo anaweza kutoa mwana, na hii kwetu ni shirki. Hata Kiislamu haifai.
kwamba mtume yoyote ana uwezo wa kukupa kama anavyokupa Mungu, hili ni shirki. Lakini mtume anaweza kukuombea kwa Mungu, hili si shirki. Sijamuomba yeye, nimemuomba yeye aniombe kwa nani? Kwa Mungu. Haya masala marefu na si wakati wake, ila ikiwa mwayataka baadaye niko tayari. Sasa shida, matatizo, tabu, mihangaiko, maradhi yanapomfikia binadamu, yanapomfikia nani? Binadamu. Mimi juzi niliambiwa, bwana, lazima uzungumzie masala ya watu kwenda kanisani kuombewa Waislamu, wamekuwa ni wengi sana. Nikawauliza swala moja tu, Wakristo washamaliziwa matatizo yao hawana? Wajua jamanini, kuna vitu lazima vi make sense. Unaposema kuna padri fulani ukenda akikuombea na kuondolea matatizo yako yote, hivi Wakristo hawana matatizo? Hakuna Mkristo maskini, hakuna Mkristo mwenye madende, mwenye madende legu kufura kama ndovu. Hakuna Mkristo mwenye maboni, hakuna Mkristo kipofu. Yaani Waislamu tu wenye matatizo. Mbona mwanzo asiwaondolee wale matatizo kama yeye anaondoa matatizo awe ataondolea Waislamu tu? Hebu click wewe, na wewe una akili. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatuambia aje, afala taqilun. Hamuti akili nyinyi, mwambie halo tu, ah jamani ni kweli, angalia clip. Hizi ni games zinachezwa. Kama yeye ni kweli ana uwezo wa kuombea Waislamu kuondolea matatizo, wasoko Waislamu wanamwamini zaidi, anaoamini Ukristo baina Muislamu na soko Muislamu nani? Sasa wewe waombee hao. Ni kama mimi leo nidai Mkristo yoyote akija kwangu mimi nitamuondolea matatizo yake yote. Waislamu utele wana matatizo, siwaondolee hata mmoja. Sasa mimi nitaaminika? Mwanzo waondole vijana hapa, kila mmoja hapa angalia, ukisema asokuwa na mke Mwenyezi Mungu amjalie apate ndoa ya haraka, usikia amen. Sasa kama wewe una uwezo, watilie dua sasa hivi wanawake nao waje waseme tuko tayari, hakuna haja kungojea dua. Kila mmoja achague mwenzake, ufunge ndoa. Lakini yawaje wewe Muislamu ukaweza kwenda kwa mganga? Wajua sisi limetuchoma kuona Muislamu kwenda kanisani kuombewa. Lakini ni Waislamu wangapi jamani ni waenda kwa waganga? Kwa nini lisituchome hili? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man ata kahinan au sahiran fasaddaqahu bima kala faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Hata hajafanyiwa uchawi, ameambiwa tu na mchawi, wewe bwana ni hivi ni hivi ni hivi, akaamini, huyo ashakufuru. Huyo anayekwenda kanisani hendi kuamini, enda kuombewa. Aliomba maombi ni mabaya, lakini hakwenda kuamini, yeye amekwenda kuombewa. Anayekwenda kwa mganga yuenda kuamini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote atakayekwenda kwa mchawi akaswadikisha yale aliyoambiwa, yani mchawi akwambia wewe una kazani yako, hana kazi huyo, basi ndo wako huyo, ndo atakayekukumaliza huyo, huyo amekufanyia hivi na hivi na hivi na hivi. Ah kweli tena huyo, wewe ukimwona unaona kama ni rafiki yako na hakupendi kweli, ana tabia yake kuangalia hiyo tomato sana hivi. Yaani sasa kama wewe una hakika, yani muulize. Maana waganga wewe ukitaka kujua kwamba marongo, wewe ukienda atakuuliza jina lako, mtajie jingine. Jina la mamako, mtajie jingine. Atakwambia wewe kuna mmoja katika ndugu zake mamako amekuroga. Wewe umemwambia hata si mamako. Ulomtaja mwingi. Sasa kama wewe waweza kuona mbali, si unione mimi jina langu? Yeye kuona jina lako haoni.
Kama wewe waona mbali huko, si ulione jina la mamangu, wewe unauliza mimi jina la mamako, lione basi angalia hapo mwanzo, angalia leo jina la mamangu ulione. Sasa sisi tu leo tumekuwa wakali. Hey, watu wanaenda kwa wapadri. Watu waenda kwa waganga jamanini kila leo Waislamu, kila leo waenda kwa waganga. Hatulalamiki, hatusemi kama hili jambo ni sawa. Lakini tulio tutakalo kulizungumza hapa, kwa nini ifikie hivi? Ndugu zangu, imani ina matunda. Leo kiwa muembe una matunda, na hii imani tunaomuamini Mwenyezi Mungu, na hii imani tunaomuamini Mtume SAW ina matunda yake. Hii imani tunaomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii imani tunaomuamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ina matunda yake. Vipi waweza kuyachuma haya matunda? Safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alimuuliza sahaba, kaifa asbahta, yani kama kwa lugha sasa umuulize umeamkaje. Huyu sahaba akamwambia, asbahtu mu'minan haqqan, mimi nimeamka hali ya kuwa nina imani kamili kamili, nina imani thabiti. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amwambie, kila lisemwalo lina thibitisho. Wewe wasema umeamka na imani kamili, una uthibitisho gani ya kuwa wewe umeamka na imani yako kamili? Asema, mimi kwa ile imani niloamini mimi, imelingana kwangu mimi dhahabu na mawe, hakuna tofauti. Sababu mimi sipigani dhahabu wala sipigani mawe, mimi napigani radhi ya Mwenyezi Mungu. Na mimi imani nilonayo, kama natizama watu wa peponi wale wanaemeshwa na watu wa motoni wale waadhibiwa, kwamba Mwenyezi Mungu amemtumiliza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atueleze anayefanya mazuri yoyote atatiwa peponi, basi mimi kama nawaona walofanya mazuri wametiwa peponi, na akatwambia yule anayefanya mabaya yoyote atatiwa motoni, kama nawaona wale watu wa motoni wanaadhibiwa. Hii ndio imani yangu nilonayo. Si imagination kwamba kuna pepo. Mimi naona haswa pepo, hawa watu wa peponi waliofanya mazuri hawa peponi, na afanya mabaya hawa motoni. Maana leo lao mtu akakusimamisha akwambia, bwana, kwa nini waswali? Ukamwambia kiswali utatiwa peponi. Una hakika wewe hiyo pepo? Ushawahi kumuona mtu ameingia? Sumbua tu wewe. Ya kweli bwana, lakini sasa tutasemaje bwana? Ndio tuambiwa hapo madrasa. Lakini angalia Saidina Abu Bakar as-Siddiq. Angalia matunda ya imani. Saidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Wakati mtume anawaambia watu, jamanini sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jana mimi nilipelekwa Baitul Muqaddas. Jana mimi niliondoka hapa Maka usiku nikaenda Baitul Muqaddas. Makureshi wote wakatoa mata. Ha? Kama umwambia mtu wose, mimi jana nilienda Amerika. Ha? Alafu na asubuhi maswali ya alfajiri hapa. Nimeenda na nikarudi. Ha? Kila mmoja anashangaa. Na hapa ndipo utaona pale mtu anapozungumzia tukio la kiswa la Isra na Miraji na kumwambia ilikuwa ni kwa ndoto. Hakuna mtu hata mmoja utamwambia, "Oye, jana ninaota na kwenda Russia, nikaenda Amerika, nikaenda wapi tena kule Australia." Kwambia kuota waweza kwenda popote? Sikuota.
Kuna mtu atakwambia haiwezekani bwana kwenye ndoto uende kote huko. Nenda na peponi na motoni. Atakwambia sawa. Si umeota? Lakini wale walijua kwamba mtume anawaelezea kitu si kwamba ni dream, kitu live. Mimi nimesafiri, nikaondoka, nikaenda Baitul Maqdis na usiku huo nikarudi zangu Maka. Wamwambia Sayyidina Abu Bakar, leo rafiki yako ametuletea kubwa kali sana. Kwa lugha ya sasa ingekuwa ile si ya Kisumu, ile sijui hata ya wapi. Ethiopia hiyo. Wanaita shasha, sio? Mshangaa ustadhi azijuaje hizi? Geti ni kwangu kuingia shati wapite wao hao. Na mimi kipita lazima wanisimamisha. Na mimi nasimama. Siwachukie watu kwa mabaya yao. Chukia ile mabaya yao, siwachukie wao. Kama daktari hamchukii mgonjwa, anachukia ugonjwa. Ye vita vyake ni ule ugonjwa, si wewe. Na wewe ukimwona kijana anavuta bangi, usimchukie yeye, chukia ule uvutaji wake wa bangi. Lakini ukimchukia yeye, hutoweza kumzungumza naye, hutoweza kumrekebisha. Kitu kibaya ambacho sisi kiko ni kwamba avutaye bangi ule, achana na ile uvutaji bangi. Yeye hana tatizo, tatizo ni ule uvutaji bangi. Ondosha ile tatizo la kuvuta bangi, bakisha yeye. Sasa ndio ukaniona nazijua, utasikia mtu au namwambia, "Ustadhi huyo siku hizi anavuta shasha huyo." Mimi sijui iko vipi wala vipi, lakini nawasikia wenyewe wakizitaja. Mwenyezi Mungu atawatoa katika matatizo kama haya. Sababu wao hawakuombewa dua waingie. Ni sisi tu tuombee dua Mungu awape fahamu watoke. Sayyidina Abu Bakar alipoambiwa namna hii akasema, "Je, amesema? Angalia, angalia swali. Amesema hilo? Sema, sema in kana qala faqad sadaq." Ikiwa amesema ni kweli. Kweli vipi? Sababu mimi namuamini kila asemalo. Je, mimi na wewe tuamuamini Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwa kila asemalo? Ni kweli tuamuamini? Imani yetu imefikia mahala ikiwa amesema basi ni ukweli, tuafikia hapo katika kwamba kweli ni kweli? Sema nyinyi ikiwa mwashangaa kuwaletea habari za hapa hapa tu kutoka Maka kwenda Baitul Muqaddas, mimi natarajia nilete habari kuwa alienda wapi? Mbinguni. Sasa kionyea muziamini za hapa, mtaamini za mbinguni? Imani ina matunda. Na imani matunda yake kutufuha dania, kama matunda ya peponi. Ukiwa nayo, Mwenyezi Mungu aliposifu matunda ya peponi alisema kutufuha dania. Nini maana kutufuha dania? Yaani matunda yake hayako mbali, hakuna kusema embe lile hilo lenyewe laja. Kila tunda liko karibu na wewe. Wewe bora litamani, wewe ulishalitamani ile tunda laja karibu na wewe. Shika. Bado bichi kidogo, kama kesho litakuwa tayari. Hakuna mambo ati hebu lete fimbo, linakuja lenyewe kama ulopiga remote paka kwako. Sasa imani ina matunda yameshaiva. Hii imani ukiwa nayo matunda yake yameiva. Kisha kuiva kwake matunda yake yako karibu na wewe, yanakukurubia wewe wenyewe. Wewe tu muhimu uwe na nayo ile imani. Imani ndio inaompa muumini akalepuka katika kifua chake kuwa na tamaa ya mambo mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muumini siku zote hakati tamaa, huwa na tamaa nzuri kwa Mola wake. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea ndani ya Qur'ani katika surati Al-An'am namna gani wenye imani walikuwa wakiwaambia wale ambao kwamba hawana imani, wa kaifa akhafu ma ashraktum wala takhafuna annakum ashraktum billah. Mimi nitawaogopa vipi miungu yenu ikiwa nyinyi hamkumuogopa Mungu wangu? Mimi nitaogopa vipi vitisho vyenu vya kuniambia sijui utakwenda kushtakia kwa sanamu fulani, sijui utakushtakia kwa kiongozi fulani, sijui utakushtakia fulani, na nyinyi hamkumkubali hata Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala? Vipi mimi nitaogopa? Muumini siku zote huwa ana tamaa, hatishiki.
kwa sababu ana Mola anayemwamini na ajua ana uwezo wa kila kitu. Wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana. Fa ayu alfariqayn haqqo bil amn? Mimi na nyinyi nani anafaa kuwa na awe na tamaa, awe na peaceful? Je, anayemwamini Mwenyezi Mungu huyu ndo afaa kuishi hana hofu, au yule anayemwendea kinyume Mwenyezi Mungu? Lakini leo kwa nini sisi tuna hofu? Kwa nini sisi tuogopa? Hizi ni aya za Qur'ani twasomewa ili tujipime. Je, ile imani yetu imeiva? Ikiwa imeiva kama linavyoiva tunda, je, tumeweza kuichuma? Iko karibu kuichuma? Ikiwa unaweza kuichuma, natija yake inayoipata ni hini ya kupata maa siku zote kujijua wewe kwamba hufai kuwa muoga mbele ya Mola wako kwa sababu una imani, umemwamini sawa sawa. Fa ayyul fariqayn ahaqqu bil amni? Nani anafaa kujiproud? Nabii Allah Musa, angalia imani inavyoleta matunda ya kisasa, namna gani inalepua katika moyo imani, ukawewe huna uoga wa jambo lolote. Nabii Allah Musa alipotoka, alipoambiwa atoke Egypt akimbie na watu wake, walipotoka wakafika mpaka karibu ya Red Sea, wale jamaa wanaona bahari hii mbele, wazunguka nyuma sasa kuangalia turudi. Wakizunguka nyuma, Firauni yuaja na jeshi lake. Kwa lugha sasa, lori zinaja zaja za jeshi huu, na mbele ni ukuta, hakuna mahala pa kukimbia. Unajua ni mboko tu hapa, ufanyeje? Msikiti umefungwa, geti limefungwa, ufanye nini sasa? Wamwambia falamma tara aljamaani, walipoonana sasa zile grupu mbili, grupu za Musa zaona watu wa nani na grupu ya Firauni wanaona watu wa Musa, wale wasema inna umshirizimatun qalilun, watu kidogo tu, wale chafua chafua, kanyaga kanyaga wao, si ndio wanasema kula wao. Si ndio? Falamma tara aljamaani qala ashabu Musa inna la mudrakun. Khalas, kuisha letu. Ha? Kuisha letu. Asokuwa na imani siku zote, akipata matatizo usema hivyo, kuisha langu. Lakini mwenye imani sikiliza, anasema nini? Bahari mbele, nyuma jeshi, unalipi na kusema, kala kala, haiwezekani. Haiwezekani vipi? Hakuna helikopta utatambia panda niwavushe upande wa pili. Hakuna hata feri. Licha helikopta hata feri hakuna. Utatukimbiza vipi? Inna ma'i ya Rabbi. Minna Mola. Mimi nina nani? Na Mola sayahdin. Lazima atatoa njia. Mimi sikumwamini hivi hivi bwana. Mimi nimemwamini kisawa sawa. Hii ndio hali ya muumini anapopatikana na matatizo. Ngalia Nabi Allah Hud alisema, aliwaambiaje? Fakiduni jami'an, nyote nipigeni vita, mimi siogopi. Hivi ndivyo mwenye imani. Mwenye imani wewe ukipata matatizo kidogo ulizia mganga gani? Ulizia padri gani? Wewe una imani kweli kisawa sawa? Bababaishwa na imani, huji tena msikitini, sijui mmerogwa mimi, sijui na nini wajisingizia hili na hili na hili, hutaki tena kuswali alfajiri, utaki tena kuswali jamaa. Subhanallah, mwenye imani ana mabadi, ana mambo akiishikamana nayo hayawachi, anafuza nayo, anaendelea nayo kisawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu anajua mambo yote yako chini ya uwezo wa nani? Allah. Kwa hiyo kitu cha kwanza, natija mlepuko unaolepuka unaoletwa ndani ya moyo kwa yule mwenye imani ni amani, kuwa na amani siku zote. Hakuna jambo linampa yeye kitisho. Fa ayyul fariqayn ahaqqu bil amni in kuntum ta'lamun? Alladhina amanu, je, ni wale walomuamini Mwenyezi Mungu, walam yalbisu imanahum bidhulmin,
wale ambao kwamba wao wamemuamini Mwenyezi Mungu, wala miyulbisu imanahum bidhulmi, imani yao haijafanya siku zote haijaweza kuvalishwa na dhulma aina yoyote. Ulaika lahumul amn. Ukimuona mumin ababaika na matukio, kukisikia corona tu yeye, hey, corona hatari, lazima social distance, ah mimi sendi tena msikitini. Kwa nini? Huyo imani yake bado. Ejua imani yako wewe bado. Hasa wewe kama hutaki upate corona kwenye msikiti, unataka upate wako kwenye waterfalls. Heo, yani kidogo ukishakutishwa tayari ushatishika. Eh bwana madaktari wamesema madaktari. Yaani hao madaktari wenyewe wao huwashika na wao wanatahadhari. Mtegemee Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hatuwezi kuiepuka corona ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, hatuwezi kuiondosha corona kwa kumrudia Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba yake, tutaiondosha mahala gani? Sasa Mwenyezi Mungu asema, ukitaka kuwajua wale wenye imani ambao kwamba ulaika lahumul amnu, ni wale alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin, ulaika lahumul amnu wa ulaika hum muhtadun. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Lakini imani yako ukiivalisha na dhulma yoyote ambayo kwamba ni dhulma katika ile imani, ni giza katika ile imani, siku zote ukipata matatizo utababaika, siku zote ukipata shida utababaika. Hata kama hutakwenda kwa mganga, lakini ukisikia maweva ya kuwa bwana hasadi iko bwana, na mtu aweza kukusudu, hata mzee wako aweza kusema mimi na hakika babangu amenihusudu. Manake hasad hakuna asokuwa nayo, hakuna asohusudu. Usisikie hata wanavyuoni husudiana, tofauti iko mahala pamoja. Kwa mumin imefichika, haidhihirishi. Ulaso kwa mumin, yani mnafik, ndo pale sasa ushindo kustamili. Kila siku wao, saa zote wapate wao, saa zote wafanikiwe wao, siku zote waalikwe wao, siku... Lakini ule mumin, yani ni musudu, kwani kapata, alipata bila matakwa ya Mungu, alipewa bila kuchaguliwa na Mungu, khalas, huwa na adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu kingine, imani ikiweko ndani ya moyo, natija yake huleta mapenzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbu, yule ambaye kwamba itakuwa dini yake yeye yuarudi kinyume nyume, aona kwamba hii dini yake kwa kama mimi naswali lakini sioni mafanikio yote, mimi nafunga. Leo nimewaambia ndugu zetu wa Moranga, usiswali kwamba maisha yako yende vizuri, swali kwa Mola wako uwe ni mzuri. Basi ndugu yangu, wallahi ishi ndani ya state house, mwisho wa kuishi ha hamjui mwisho wake utafanya nini? Au ukiishi kule ndani hakuna Israeli aingi kule tena, kule ndo na ofisi kubwa. Ishi pale ambako wewe unapaona hapa perfect, end of the day sinema itakuwa the end, utakwenda tu. Na si series hii, si kwamba bado itaendelea, ndio ukienda umekwenda ba. Lakini mwenye akili ni yule ambaye kwamba ajua kule endako nenda wapi. Miskini watu wengi wafa na hawakupanga kule wanapo baada ya kufa wenda wapi. Yaani kwa mfano wewe kwenu Nthika umepelekwa Moranga kufanya kazi tu, ukajenga Moranga, ukajenga nyumba nzuri Thika, sema natosha ila kupangisha, kirudi nitakwenda kupangisha na hii nitaipangisha. Wewe ukitia kupangisha na kule Moranga umejenga nyumba umewapangisha watu, utakwambia wewe una hapa kiwanja kiko siku hakuna tena, serikali imekwambia bwana wataka kiwanja Moranga, wataka kiwanja kule, mimi nitaka Moranga. Kisha utakuja utaishi huko, nitakuja kuishi huku huku. Wewe maisha yako baadaye utarudi hapa Thika na hukujenga. Sasa ukirudi utakuwa mgeni wa nani? Sote twajua twenda akhera. Suala, tumejijengea? Tunao title deed za huko?
Tunao hata ni maeskota, angalau kuwa eskota tu akhera pia tosha. Angalau upate ushukie hata kama ni kambi ya refugees. Si haba, kiwa ikura kuna kambi ya refugees peponi, si haba. Kini kuna watu maskini. Hapa wameishi majumba mata, makubwa, majumba mazuri na hoko havana chochote. Wama lahum fil akhirati min khalaq. Hawana lolote walolifanya. Kwa sababu gani? Wao limewashughulisha ni maisha ya hapa. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia, imani ikiingia ndani ya moyo, huwezi kubabaishwa na jambo ambalo kwamba likakurudisha nyuma na dini yako. Man yartadda minkum an dinihi fasawfa yati Allah. Aelewe ni hakika Mungu ataeleta watu, yuhibbuhum, Mungu atawapenda hao watu, wayuhibbuna, na wao watampenda Mungu. Kwa sababu gani? Wanaelewa kwamba mimi siwezi kuishi ila nitakapokuwa nitapata matatizo. Haya matatizo ni moja katika pati ya maisha ninayoishi. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuelezea kutuambia, ya ayuhannas, enyi watu, sikiliza kwa makini hii hadithi. Ya ayuhannas, enyi watu, muloniamini na musoniamini, inna hadhihi dunya, hii dunia tunaishi sisi, darul tiwain, ni nyumba ilokuwa na kona kona. Hebu wewe ukijua barabara ina kona kona utaenda mbio? Au hamjanifahamu? Barabara kona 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 utakwenda mbio? Ukienda mbio utafanya nini? Utaanguka. Utamaliza maisha, sio utaanguka. Kama kuanguka za hali. Utamaliza maisha baba. Darul tiwa ni nyumba haijanyoka. Maana haijanyoka ni vipi? Leo kuko sawa, kesho hakuko sawa. Leo kuko sawa, kesho ndio dunia. Hakuna aliyemamka duniani ukamwambia, bwana vipi hii 2020, hii ni 20 mwaka gani unu? Miaka pia tumekuwa haijui. 2021. Vipi 20, hata sijui kama imeingia vipi. Ha, tuko Oktoba tena umaliza tarehe 30 leo wewe hujui. Kwa sababu gani? Maisha yanakwenda zigzaga. Vipi serikalini? Hata sijui serikali, rais nani wala deputy wake nani, wanaenda tu sisi. Iko hivi dunia. Haijakuwa straight. Na Mwenyezi Mungu angeweza kaiweka straight, lakini kuna test tufanyiwa. Kuna wengine watatoka positive, kuna na wengine watatoka, mbona hamtaki kuitaja? So sitaje ndio hiyo. Haiwezekani uambiwe si positive si negative. Ima utakuwa positive au, na unaichagulia wewe. Unaojichagulia katika dunia ni wewe. La daru stiwain, si nyumba iliyokuwa straightforward. Ikiwa sisi twasema hakuna kitu kigumu kama kuamiliana na mtu ambaye kwamba si straightforward, si ndio? Sema shida sana bwana, yule jamaa bwana mimi ananichanganya, yule jamaa ananikoroga, yule jamaa kwa nini hayuko straightforward, mara hivi mara hivi mara hivi, kama weather wa UK. Naambia UK usiamini weather na wife na nini, haziaminiki. Mara utaona joto, mara hapo hapo sikia barafu tayari. Wenyewe wanasema hivyo. Na mke sijui ni kivipi. Mimi najua waaminika. Wadaru tarahin, na ni nyumba ya shida. Mtume anaisifu anasema nyumba ya shida, la daru farah. Si nyumba ya kufurahia kivipi? Mbona watu wanacheka? Kicheko chochote baada yake kuna kulia, si kicheko. Na kulia kokote baada yake kuna kucheka, si kilio. Sijui mmenifahamu hapa. Sijui umenifahamu. Yaani mtu akuchekesha kwambie bwana hebu cheka kidogo, manake kuna polisi waje kuchukua kutia ndani. Faida yake ni nini sasa? Ha?
Lakini mtu akwambie wewe uko jela, akwambie bwana lia kwa sababu ndio kilio chako cha mwisho sasa hivi unatolewa. Kilio kile hakina dhiki. Walia kwamba wajua baada ya kulia baada ya dhiki faraji, lakini wewe mwanzo umeletewa faraji kama mpiga picha wetu. Ambia afadhali faraji unete baada ya dhiki. Kwa hiyo dhiki yoyote ambayo kwamba baada yake ni faraji hiyo si dhiki. Na faraji yoyote ambayo baada yake ni dhiki hiyo haifai kuitwa nini? Faraji. Sijui mmenifahamu? Sijui mmenifahamu? Kwa hiyo Mtume SAW aisifu dunia sema la daru tarahin. Wa daru tarahin ni nyumba ya dhiki, la daru farahin si nyumba ya furaha. Faman arafaha, atakaye kuijua hii dunia, lam yafrah li rakhain, hawezi kufurahi kwa starehe. Sababu wewe wa starehe, jiulize hii starehe baada yake ni starehe? Sasa wewe wa starehe baada yake ni ramotoni, faida yake? Umestarehe sana, umetanua sana, umejigamba sana, umejifakhiri sana, umefanya kiburi sana, baada yake ni ramotoni, ni starehe kwalio? Ni kama vile nilivyokuambia mtu akutie hoteli akwambie bwana kula utakacho, kula upendacho, kuna nini? Baada yake tunaenda kukutia rumande. Ah! Kutalika kweli? Zitalika, umepelekewa hoteli mzuri, bofea, hoteli gani hapa fika mzuri? Sasa uzuri hamzijui. Ah, mimi mwenyewe pia zaidi. Onesha kuna hoteli nzuri. Hakuna juao. Ha? Hargesa? Ataka sokaro. Alhasil, mtu amekuchukua hoteli mzuri, chakula kizuri kile upendacho, akakwambia bwana jipige freshi. Una nini leo? Ofa hiyo nimekupa ndio nini? Baada hapo tunataka kukutinda. Ah! Na kukuchinja yani. Wallahi huwezi, hakipandi kile chakula. Walam yahzan li shidda. Tabu yoyote ambayo kwamba wajua shida hii baada yake mimi nitaingia peponi, huwezi kuiona shida hiyo ina tabu. Kwa sababu gani? Wajua what is next, iafuatia nini. Wewe angalia yule watchman anaelinda usiku baridi, lakini anajua mwisho wa mwezi kama leo tarehe 30, hakuna usiku mzuri kama wa leo. Kupambaukia tarehe tarehe 31, kupambaukia tarehe 1, ikiwa upokea tarehe 1, kama upokea tarehe 5, usiku wa tarehe 4. Sasa zile shida zote hazioni ikifika ile siku ya kufanya nini? Ya kupokea. Sasa na sisi Waislamu hatuhuzuniki na matatizo, kwa sababu tutajua baada ya haya matatizo tutakwenda kwenye nini? Furaha. Ala wa inna Allah ta'ala khalaqa ad-dunya daru balwa. Mwenyezi Mungu ameumba dunia ni nyumba ya balaa, matatizo. Wal akhirata daru uqba, na akhira ameumba ndio nyumba ya furaha. Faja'ala balwa ad-dunya li thawabi al-akhirah, akajalia haya matatizo ya duniani kwa ajili upate thawabu kule akhira. Sumbuka, pata shida, pata mitihani ili upate kulipo kule akhira. Wa thawabu al-akhira min balwa ad-dunya iwadha, na zile thawabu za akhira ni badali ya yale dharubu na shida ulozipata hapa duniani. Badali yake sasa Mwenyezi Mungu kukulipa, kukupa starehe, kukupa furaha. Angalia katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema baada ya watu kuhesabiwa tu, yani wewe umehesabiwa peponi ya, okay. Baada ya kuingia peponi tu kwa sekondi tano, sekondi tano tu, yu'ta bi abasi ahli dunia, yule alikuwa akiishi tabu sana kwenye jua, hana kivuli, maisha dharubu, kulala usiku mchana yuko kwenye jua la desert, usiku kwenye baridi ya desert. Hii baridi ya Thika si baridi, wewe nenda ukapambana na baridi ya desert baba, ndio utajua baridi. Desert ile desert ambayo haina mti kama kilomita 100,000 hivi, imeenda tu mchanga, upambane nayo hiyo baridi.
mtu anaishi maisha ya kuteseka lakini ibada yake kama kawaida. Asema Mtume SAW huyu baada ya kuingia peponi tu kwa dakika tano aitwe, ataulizwa, si dakika, sekonde tano. Hal marra bika bu'sun fi dunya, je, wewe uliishi kwa taabu duniani? Asema hakuna aliyeishi na raha kama mimi. Ah, mesahau dhiki zote, kuingia peponi dakika moja tu. Wewe leo nenda hoteli utakayokwenda, usahau dharubu ulokula ujanani, kweli urongo? Yaani mimi nikuite, kuite mzee, salamu alaykum, unaitwa nani? Mimi naitwa fulani, Haji Adam. Ah, Haji Adam, ingia hapa, kutia hoteli nzuri, AC tena kila kitu. Una bibi mzee? Ah, sina. Haya, wanne hawa nakuozesha sasa hivi. Raha. Meshakuozesha? Ha, mzee, hebu kaa hapa. Vipi wewe maisha yako zamani? Ah, babangu alikinicha hapa. Unakumbuka yote tena? Unakumbuka haswa tena sisi jamii, sisi tunakumbuka mabaya kuliko mazuri. Manake ukimuuliza hapa, mimi nikamuuliza, wewe unakumbuka siku moja babako alikwambia good boy? Wewe wakumbuka? Hakumbuki. Lakini ukimuuliza siku babako alikwambia mwandazimu wahi, akwambia ziko nyingi hizo ustadhi. Yaani sisi tukifanya mazuri kwa wazee wetu hakuna kuwapewa kongole, yani kuambiwa congratulations. Yani wewe ukachukua chupa ya maji kama hii, ukatoa, ukafungua friji, ukatoa chupa, ukanywa, kisha uiweke chini ile chupa, utasikia, wewe Firauni, hiyo chupa uliona wapi? Ah, rudisha. Pengine atakwambia yeye mwenyewe, hamrudisha babako frijini. Lakini chukua ile chupa, fungua friji, chukua chupa, chukua na glasi, tia maji, kunywa, chukua ile chupa, kairigia jize tena maji, rudisha frijini, funga, hawezi akakuita, mashallah. Akakwambia, akakubusu hapa, good boy, good job. Ngoja ukose, we ng'ombe. Sasa yule alikuwa na matatizo, akiishi matatizo, baba chapa, mama chapa, siku akiingia peponi tu sekonde tano usahau yote. Na yule alikuwa akiishi raha mustarehe hapa duniani lakini hana ibada, kutiwa motoni tu dakika tano ulizwa, je, wewe uliishi na neema duniani? Mimi darubu kweli, mesahau starehe zote. Sasa ikiwa starehe za miaka mia humalizika kwa sekonde tano, na ikiwa shida za miaka mia, nani umemwona amekula shida miaka mia? Hakuna. Na kubwa zaidi, ndugu zangu, wakati unapojua malipo ya tatizo ulionalo inakuondoshea ile uchungu wa lile tatizo. Nafikiri tunaona hapa kuna watu wanasukuma mkokoteni jua, siku za jua. Huku kwenu pia atajua hakuna, lakini tuseme zile siku za jua, unamwona mtu anasukuma taabu, hawezi, mwingine amebeba gunia. Yeye inamsaidia lile gunia kuweza kwenda nalo ni kukumbuka wakati atakapofanya nini? Kupokea pesa. Huyu shilingi mia imemsahauzisha kama kuna jua, kuna lami. Kuna jua, kuna lami. Zote zimemsahauzisha. Je, badilisha memory. Je, mimi na wewe tunajua kwamba tutalipwa na Allah? No, toa ile ya kule. Si, mimi na wewe tutalipwa na nani? Allah. Kwa nini tuwe twababaika? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hachukui kwa mja furaha yoyote hapa duniani ila kwa ajili ataka kumlipa kesho akhera. Hakupi shida, dhiki, tabu ila ataka kulipa kesho akhera. Kwa hiyo Mtume SAW atuambia, fahadharu halawata radha'iha limararati fatamiha, tahadharini utamu
wakunyonyesha ile dunia. Tunajua yule mtoto anakanapo ana, yule mtoto mdogo anapowekwa na mama kwenye ziwa lake, ile raha anayosikia ukakiona, utafikiri ni wale wana pombe na lile pombe lao. Yani yuko hali nyingine, bukheri wa 50 fi qararin makin, ametulia sana. Sasa asema tahadhari, hii dunia isije ikakuvuta na ule utamu wa mambo yake. Sema bana, da, life is very sweet, ha, takuja juta. Limararati fatamiha, kwa sababu wakati pale mtoto sasa unamwachisha kunyonya, anaanza dharubu sasa. Weangalia lile toto linalokunwa dole tu, sasa toto dole. Usiku unamwachisha sasa fujo, ukimpaka subili ke, lakini analitaka lile dole, haiwezekani. Ukimfunga tambara ataka kulikata, ukimfunga palasta ataka kuitoa. Shida sasa. Sema, tahadhari, utamu wa dunia kwa shida ya kesho ya akhera. Wahadharu ladhidha ajiliha, tahadhari utamu, ladha ya haraka. Hizi ladha za duniani za haraka, za kuisha mara moja. Likurbati ajaliha, kwa mateso likurbati ajiliha, kwa dharubu na mateso ya kesho akhera. Wingi wanaostarehe hapa watajuta kesho. Wallah, ikiwa starehe zile hazikufungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hazimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, wacha nimalizie haya maelezo ili niwape nafasi ya masala. Haiwezekani mimi na wewe tumwamini Mwenyezi Mungu tusipate mitihani, tukua yakini. Wala hajatokea kiumbe aloumbwa na Mwenyezi Mungu akaishi maisha yasokuwa na matatizo. Sikiliza bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, hadithi aliyopokea Ibn Umar, asema hivi: qalla ma kana rasul, ilikuwa ni uchache Mtume sallallahu alayhi wa sallam yakumu min majlisin, akisimama sehemu yoyote anaokaa, hatta yad'uwa biha ula'i da'awati li ashabi, mpaka akiwaombea maswahaba zake maneno kama haya. Yani ni mara kidogo sana mtume akae sehemu kisha asimame ile sehemu bila kuleta dua kama hini. Lengo sikuwa sitaki hii dua, lengo nataka the meaning ambayo kwamba yapatikana ndani ya hini dua. Nisikilize kwa makini, kwa nini mtume aombe dua kama hini? Dua yenyewe ni nipi? Ni ipi? Allahumma qsim lana min khashiyatika ma yahulu bainana wa baina maasika, e Mola, tugawanyie na sisi katika ule ucha Mungu wako. Wewe twajua kuna ucha Mungu. Ucha Mungu yani kumuogopa Mungu. Wewe waugawanya kwa waja wako, na sisi tugawanyie na sisi tuwe nao. Kwa sababu sura tutakapokuwa sisi tukuogopa, hatuwezi kukuogopa kama utakavyo wewe, ila ukitugawanyia wewe ule ile njia namna kukuogopa wewe. Katika ajabu ya Mwenyezi Mungu kuwa ni Mwenyezi Mungu, kwamba amuogope, anayeogopa kitu chochote anakikimbia kile kitu, si ndio? Unsamwe mwana mtu amekwenda polisi akiulizwa, mbona umekuja hapa? Sema mimi naogopa polisi, ndio nikaja hapa. Anaogopa polisi, atakwenda wapi? Nje ya polisi, si ndio? Lakini amuogopa ya Mungu, paka ende kwa Mungu. Wewe dalili ya kuja msikitini wamuogopa nani? Sasa kama muogopa Mungu ungekwenda kanisani? Ah. Ukimuogopa Mungu shatuende kwa Mungu. Peke yake. Ndiye peke yake ukimuogopa muende. Mwingine yoyote ukimuogopa wafanya nini? Wamkimbia. Sio muone mtu wenda wapi? Ah, nenda pale kwa. Kwa nini? Kuna simba mimi namuogopa ndo namuendea. Au akwambie, "Mbona nenda hivi?" Ah, huko kuna simba. Wangapi? Wawili. Huko kuna 10 basi. Utageuza uwezi kusema, basi madami na waogopa simba watanendere huku kwenye 10. Ila Mungu, ukimuogopa Mungu lazima wende kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wa, mtume atufundisha dua kumwambia, ya Rabbi, mimi siwezi kukuogopa ila wewe ukinigewanyia hiyo njia kukuogopa wewe mimi nikaipata. Mwambia nigewanyia na mimi, min khashiyatika ma yahulu, ambayo kwamba yatakuwa ni blockage, yana ni blocki mimi
baina na baina yetu sisi wa baina maasika na baina maasia yako, yani mimi ni nipe bloke, nipe kitu ambacho kwamba kitakuwa ni chani block nisifanye maasia. Wa min taatika, na niruzuku katika taa yako, ma tuballighna bihi jannataka, taa ambayo kwamba nikifanya nitaweza kufika kwenye pepo yako. Mimi siwe nafanya taa kumbe hazinifikishi popote. Hebu tujalie wewe wafanya mambo mwisho wa kazi kumbe ukimaliza waambiwa zero work. Ah! Kazi ya bure hii nimeifanya, good for nothing. Sasa ya Rabbi, sitaki uniruzuku taa ambayo kwamba haitonifikisha peponi. Nataka uniruzuku taa ambayo itaweza kunifikisha kwenye pepo yako. Hapa sasa. Hii dua yote pagumu ni hapa. Wa min al-yaqini, na nakuomba e Mola unipe yaqini, ma tuhawinu bihi alaina maswaiba dunia, yaqini ambayo kwamba nikipata matatizo yoyote ya dunia nitaona si matatizo. Hakusema usinipe matatizo, huyu ni mtume, kwa sababu ajua haiwezekani kuishi bila ya nini, lakini nipe yaqini. Yaqini ambayo kwamba, yaqini ni nini? Nataka kujua yaqini ni nini. Wewe aitwa nani? Abu Bakar, una hakika? Ah, wewe si Abu Bakar. Wewe jina lako si Abu Bakar. Huyu jamani jina lake atani Abu Bakar, si jina lake si Abu Bakar. Umekubali kwamba jina lako si Abu Bakar? Hiyo ndio yaqini. Hata ulimwengu mzima ikasema wewe si Izzuddin tena, wewe si Izzuddin bwana. Bena, na mimi si Izzuddin, mimi nani? Wewe ni fulani. Kuna mwingine atakwambia, kweli wajua? Yaqini ni kwamba mimi ni Izzuddin. Bwana wewe, mimi ni Izzuddin. Mwataka mimi ni Izzuddin, hamtaki mimi ni nani? Izzuddin. Hiyo ndio yaqini. Sasa mimi nataka unipe yaqini ya kukuamini wewe kwamba wewe ndiye mtendra wa kila jambo. Wewe ndiye unayefanya kila jambo. Wewe ndiye mpangiliaji wa kila jambo. Yaqini kama hili, ninapopata matatizo yoyote ya kidunia na yaona si matatizo. Kwa sababu tatizo lolote la dunia mwisho wake litamalizika kwa kufanya nini? Kwa kufa. Lakini tatizo la akhira laanza kwa kuanza kufa. Jamanini, kuna watu starehe zote walionazo hapa duniani mwisho wake ni kufa. Na kuna watu shida zote walionazo duniani mwisho wake ni kufa. Sasa kuna watu akianza kufa anaanza shida. Na kuna watu akianza kufa anaanza nini? Raha. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Asitupe shida, na akitupa shida atupe kuzistahimili. Kama alivyosema mtume, wa min al-yaqini ma tuhawinu, ambayo kwamba yatafanya yawe ni dhaifu, yani shida usione shida, tatizo usilione tatizo. Mimi nina msemo wangu, nasema siku zote tatizo huwa tatizo wakati ukiwa wewe hukulijua kuwa hili ni tatizo. Kwa mfano, hebu nipe chupa, nipe na hiyo. Hizi ni chupa ngapi? Hii moja ni poison, hii moja ni maji. Utakuwa wewe poison. Ushajua hii ni nini? Itakupa tatizo? Poison ni tatizo, si tatizo? Lakini ukishakuijua ishakuwa tatizo? Lakini sasa nimekuwekea hujui ni ipi. Bwana, pale kuna chupa mbili za maji zimefanana, lakini moja ni poison iko na sumu. Sasa sijui ni ipi. Utakuwa ukifungua, bismillah. Wajaribu kufanya hivi angali. Kwa nini kutatize? Kwa sababu hujui tatizo liko. Lakini tatizo kisha kulijua haliwi tena ni? Wewe chupa yako ni ipi naye? Mwana mekwa tatizo? Mwana hakikumtatiza kwa sababu ajua chupa yake ni hii yenye nusu. Tumefahamu? Sasa ukijua kwamba wewe ni muumini na dunia ni nyumba yenye nini? Mata. Unapopatikana matatizo hayaku nini? Hayakutatizi. Lakini ni nani katika sisi alikuja hapa na agreement kwamba hatopata tatizo? Sasa yule ambaye kwamba aliahidiwa kwamba wewe hupati tatizo duniani, anapopata hapo ndipo wamtihani. Vipi bwana, mbona mimi naona mambo sio? La, ushahidiwa hapa ni nyumba ya matatizo. Kwa hiyo ni wewe kujipanga ni namna gani utaweza kupambana na matatizo.
Usipojipanga ndipo pale sasa wendapo. Ni kama yule anayeoa, kujua ndoa ni kufungiwa kikuba, ni kufukiziwa, ni kufanya nini, ni kufanya nini. Hajui kwamba ndoa moja katika testi ya ndoa ni yale matatizo ya ndoa. Leo mke amefurana, leo mke ana hasira, ndio testi yake ile. Sasa siku zote umuone smile, haina utamu. Yataka siku ile amefurana wewe ustahimili siku akismile unakomboa bao mbili. Ndora yake. Lakini sasa wewe huyajui hayo, siku ya pili utarudi ba. Na yule mke wangu sijua na nini amerogwa. Kwa nini? Maana yake sisi kitu kidogo usingizia kurogwa. Kitu kidogo sisi usingizia kuroga. Ana nini? Ah. Simuelewi bwana nikiingia amefurana tu. Basi wewe muache. Leo si amefurana, wewe hesabu leo mmoja. Kesho amefurana mbili, kesho kutwa tatu, kesho kutwa siku tatu amefurana. Basi. Ujue timu yako imefungua tatu bila kombo. Fanya bidii. Sasa njia utajua wewe namna kukomboa. Siniulize mimi utakomboa vipi. Mimi na usulubi wangu na wewe una usulubi. Mimi nacheza left wing, wewe unacheza right wing. Kila mmoja. Wamateina bi asma'in. Hii ni dua jamani ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Suala, kwa nini mtume aombe amuombe Mwenyezi Mungu apewe yakini? Mtume hana yakini? Wajua mtu hawezi kukuomba kitu alionacho. Yaani mtu mathalan kisha bosi mpenda mimi maji na kiu. Ataniona mimi vipi? Mimi ni hii hapa nimeshika ni chupa ya nini? Kisha nikuombe wewe bwana pana mimi maji nasikia kiu. Kwani hiyo? Nyinyi mnahitaji hapa sio itakiu, nyinyi mnahitaji? Kiu. Kisomali itwaje? Haina jina. Au hamshiki na kiu? Sasa mimi nikikuomba utasema ah, be maji unayo? Kwa hiyo aombaye kitu wa kwamba ha kile kitu nini? Hana. Ingawa siku hizi mtu anaweza kukuambia boss, hebu nisaidie na 10, kumbe ana 100 mfukoni. Lakini mtume sallallahu alaihi wasallam aomba yakini. Je, mtu anaweza kukuambia nyinyi mtume wenu mwenyewe alikuwa hana? Hana yakini au hawezi kukuambia? Ukamwambia mtume hana yakini, wewe pumbavu nini? Si akutukanana, mimi nitakuletea ushahidi, hadithi sahihi mtume anasema wa min al-yaqini ma tuhawinu bihi alaina masaa'ib ad-dunya. Utupe yakini. Sasa mtume hana yakini? La. Mtume anao yakini, lakini atuombea sisi na kutuonesha kwamba hakuna kitu muhimu kama yakini katika maisha. Wamatina bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana waj'alhu al-waritha minna waj'al tharana 'ala man zalamana wansurna 'ala man 'adana wa la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al ad-dunya akbara hammina wa la mablagha 'ilmina wa la tusallit 'alaina man la yakhafuka fina wa la yarhamna. Nimalizie hapa. Hii mitihani, matatizo ya dunia ni aina mbili. Matatizo yote ya dunia ni aina mbili. Au yana malengo mawili. Haya matatizo ya duniani yote yakupatayo, yampatayo mtu yote, malengo yake makubwa ni mawili. Imma antakuna ta'dibiyan. Ima ya kuja yaja kwako wewe kukutia adabu, wewe huna adabu, pata ingia adabu. Ima yale matatizo ya kufikia ili ya kutia adabu urudi kwa nani? Kwa Allah. Kwa hiyo mwanzo jihisabu kabla ya kusema nimehusudiwa. Mwanzo jiangalie swala zako sawa sawa. Husengenyi wewe, hujagombana na mtu, huangalii haramu, huzungumzi haramu. Ukijiona uko perfect hapo sasa njoo. Njoo ni mimi kweli nitakwambia nimehusudiwa. Lakini wewe kusengenya ni kwako, kugombana ni kwako, kutazama haramu ni kwa kupangia plani za maasi ni wewe. Na wafundisha na wenzenu bwana, njoo nikupe linki bwana. Kuna demu moja huyo nikikuunganisha naye huyo, ah wewe umefaulu. Kisha wewe ujifanya sahaba mkubwa. Subhanallah. Sasa matatizo na mitihani na shida za kidunia malengo yake ni mangapi?
Ndugu yangu shika vizuri hapa, malengo yake ni mangapi? Mawili. Ima antakuna tajibian, lengo la kwanza yaja kwa lengo la kukupa punishment. Ni punishe imekuja, ikuweke sawa, we huko sawa. Tadibian, watarbiatan, wa ilaja. Ikule na kukutwist wewe, au kukuweka sawa wewe. Hii ni malengo ya kwanza. Yaja ima ni kupanishi na kukupa malezi, yani kukufahamisha hivi, sivo, ndivo ni hivi, sindo kazi ya mlezi. Anaelea kazi yake nini ni kumfahamisha mazuri na mabaya. Wa ilaja, na kukutibu kwamba wewe bwana ni mgonjwa wa tabia, ni mgonjwa wa muamala, ni mgonjwa wa mazungumzo. Ukizungumza wewe uzungumzi na watu vizuri, ukipokea hupokei watu vizuri, ukisalimia usalimii watu vizuri. Wewe una ugonjwa wa saikolojia, wewe una ugonjwa wa kibri, wewe una ugonjwa wa kujiona. Wa imma an takuna imtihanan wa tarqiya, au huja lengo na madhumuni ni kukutufanyia sisi test na kukutupandisha vyeo. Uko sawa, waswali vizuri, wafunga sunna, wamuogopa Mwenyezi Mungu, husengenyi, huchukui haki ya mtu, humdharau mtu, humnyanyasi mtu. Mitihani ya nini? Uzidi kukupandisha daraja, ili uzidi. Ukifaulu katika huo mtihani, iwe kama alivyosema Mwenyezi Mungu, inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Kwa nini? Aliweza kusubiri. Na ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia, am hasibtum an tadkhulul jannata, ni madhani mtaingia peponi tu hivi hivi. Walamma ya'lamillahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu sabirin, msifanywe mitihani, Mungu awajue ni nani waliweza kupigana na nafsi zao, ni nani waliweza kusubiri katika mitihani. Wewe kukaa msikitini tu magharibi naisha, umekuwa lalamika sala masaa mangapi yale bwana, shekhe usema tu hachoki nafia. Lakini wewe nikupe kaida moja ndugu yangu, ukichoka na ya Mungu, Mungu hukutesa na ya dunia. Kesho utakwenda kukaa kwenye super Sunday. Ukimaliza kidogo kiuno cha nyuma tu kidogo, umeangalia game tatu, huna thawabu hata pointi moja uliyopata. Nini? Ulilalamika la Mungu. Mungu kujalia kwenye dunia usilalamike. Kuna kiswa kimoja, na nafikiri nimalizie hapo. Kuna mtoto alikuwa kila siku akitoka na grandfather wake, babu yake, kwenda benki, kwenda wapi. Aendapo yule babu akiingia hakuna foleni. Siku akitoka na baba lazima atakuta foleni. Yule mtoto asema, mbona mimi benki ni nini hii, nikija na babu hakuna foleni? Yani haijaliwi siku yoyote babu aseme mimi naenda benki akute foleni. Haijaliwi babu aseme twende hospitali akute foleni. Haijaliwi babu ende mahala popote ambako kuna kiu akute foleni. Lakini hendi na babake lazima kuwe na foleni. Lazima. Akamuuliza babu yake, babu, mimi napata surprise. Yaani mimi napata mshtuko. Wae mimi nikienda na babangu benki, hospitali, sijui wapi, lazima tushike queue. Foleni. Kwa nini mimi nikienda na wewe hakuna? Asema kwa sababu mimi nikienda msikitini nikishika foleni ya kutawadha silalamiki. Foleni yoyote kwa ajili ya nani? Silalamiki. Mungu huniondoshee foleni ya dunia. Babako kila tukienda msikitini, hii msikiti hili saa zote foleni bwana. Basi Mungu huenda kumtesa. Akashika foleni ya dunia mpaka miguu ikamuma. Baada natani shida ya senti tu bwana, lakini nachoka miguu. Kulalamika, ulalamika na hana budi asubiri. Ukilalamikia la Mungu, Mungu huja akakutesa la dunia. Jasho kukatika kwenye hiyo Premier League waangalia. Jasho wengine, wengine utokuwa na riahi. Jamaa amekula mayai. Na kutoka huwezi. Bwana punguzeni bwana maharagwe. Wewe kwa nini umelalamika la Mungu? Ndugu yangu usilalamike la Mungu. Najua nimewachelewesha, nimewachokesha, lakini wallahi
kesho ole mtakuja kukumbuka hichi kikao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kesho ole mtaona natija yake. Usichokeshwe na mambo ya Mungu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie minal ladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Sasa nafikiri niwaruhusu tufungue masala, kama kuna masala, mada yoyote uliza, naweza nitajibu, lakini nakuomba angalia suala ambalo litaleta manufaa katika dini yetu au katika maisha yetu. Si masala utaleta mizozo au kutaka kumtesti mtu, ngoja nimtesti anajua au hajui. Lala, tusifanyane namna hiyo. Nitakwambia tusijui, mimi sioni aibu kusema sijui. Mimi sioni aibu kusema sijui. Tuko. Naomba kila swala li preso. Kila swala zima zima. Zima tu hiyo.